kuja. Uwe mweusi, kifo kinakuja. Ndio. Wengine wanasema oh, nikiwa mlokole, uwe mlokole, kifo kinakuja. Uwe mchungaji, kifo kinakuja. Sali sana, kama unaweza sali, piga paka salakasi. Kama yako mafuta kadumbukie mzima mzima usiyakanyage, kajioshe uingie paka upige, bado feeling hazijaingia. Ile nga kidogo mtu anaondoka, ile ahueni. Lakini sasa hivi ndio kama hivi, angalieni, umeshaweka jumba lako, jumba la nani la bati 200, umeweka na fence, umeweka na pavement, umeweka na vitanda 6 kwa 6, unalala unagalagala, umeoa na mke wako mzuri wa kabila uliolichagua mwenyewe, na gari lako zuri, alafu baadaye ukikaa unasema nitakufa, inavunja moyo. Ndio maana mawazo kama haya yakiwapata watu wehu, wanaanza kusema pole na mali kufa paja. Sababu unapiga calculation ulipopata hela kwa shida, mahangaiko juani, mateso na kila kitu, nyumba ndio hii, pavement hizi, gari hizi, mwanamke huyu, kila kitu hichi, alafu baadaye unakuja kuambiwa lazima tu siku moja uje uoze tu, hakuna namna. Utaoza tu. Yaani ikifika hapo unachoka sana. Sasa waje kwambie rafiki yangu, uchoke usichoke, kifo kipo. Na kama huelewi kipo, mzee wetu hapa yeye ni somo moja kwa moja kwetu kwamba kifo kipo. Kifo kinakuja. Ngoja nikwambie, Mungu ameweka system mbili tu ya mwanadamu. Ziko zingine utaongeza mwenyewe. System ya kwanza ameweka ni enter, kuingia duniani, enter, unaingia, dip, unazaliwa. Ukizaliwa kuna system ya pili ni exit, kufunguliwa mlango, tembea sasa ondoka. Nanielewa? Ndio maana watu wakasema duniani tumekuja kutembea. Sio kwamba walikosea, ni kweli, kwa sababu ya kifo, sio kitu kingine. Naona, yuko jamaa wangu aliimba wimbo, akaimba kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo. Usijifanye wa msikilizaji wimbo mnasikiliza. Wala kuna watu walokuwa wanafanya eti oh, mimi sikilizaji wimbo. Wewe usikilize wimbo wapi? Ukipanda sabibi kutoka hapa kwa kule, kila kitu unasikiliza. Sasa je, ukienda kula chips kwenye baa, unasikiliza. Sisi ndugu yangu akaiva, kifo, kifo. Siku ukija, niage mapema. Nichukue pesa zangu, niende nini? Kukibabuni, nikajebia, nikafanya nini? Nikafanya nini? Lakini tunapoongea leo yupo. Yaani kule kukiimba kifo sio kwamba ndio suluhu. Kwamba umekiimba, sasa hakiji. Ukiimbe, usikiimbe. Wako watu wanakuambia kuna maneno msio mnapenda kuongea ongea, mnachulia watu. Oh, vifo vifo, mara misiba misiba, msio ongea mnachula. Tunachula wapi? Uchule usichule, nataka nikwambie kifo kipo. Na wako watu hapo wanajifanya wanielewi. Unielewe usinielewe, kifo kipo. Full stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena kwa nguvu. Ndugu zangu, kifo kipo. Panda ndege, nenda juu sana angani, nenda paka Marekani urudi. Kifo kipo. Soma tu vizungu vyote. Kuna watu wanaongea kizungu paka wananyanyua na pua juu. Kila Marekani mwenyenge, kana rene, utasema kizungu chako chote. Kifo kipo. Pata pesa za kila aina, zijaze mfukoni zingine, kaa nazo kitandani, lakini kifo kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani haleluya. Amen. Jamani haleluya. Amen. Ni vizuri siku ya leo tunapomsikiliza mzee huyu, asiwepo mtu ambaye atajifanya haelewi. Ni lazima uelewe tu. Lazima ujue tu. Kwa namna yoyote sisi ni wahanga wa kifo. Mwambie mwenzio, mimi ni mhanga wa kifo. Najua kuna watu wanasema unaanza kutulia. Mimi situlii, huo ndio ukweli. Sisi ni wahanga. Sisi ni marehemu watarajiwa. Neno muhanga ni mtu kuwa vulnerable. Yaani wewe ni mtarajiwa. Wewe ni muhusika, wewe ni mguswa. Ni mtu una amalo hilo linakuhusu.
Kwa hiyo sisi ni marehemu watarajiwa. Bwana atusaidie. Mwambie mwenzio Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa hapo kila mtu anasema no. Kweli Bwana atusaidie sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, haya ndio mazingira ambayo tunayo hapa duniani. Na haya mazingira tunapaswa kukumbushana wakati wote. Maana kinachofanyika kwenye maisha yetu ni shetani kutuzinga, kutupoteza, kututia moyo, yani anatupa relax. Yani hapa kama kwetu. Yani mtu kama kafika, unakuta mtu anamfanyia mwenzie ubaya, anamfanyia mtu uharibifu, mara mafigisu, mara amtete mtu, unakuta mtu ana sharati, unakuta mtu anafanya nini? Yeye anaona kafika. Ni vizuri si kama hizo tuambizane ukweli. Kwamba kifo kipo. Kama hujui kipo, uone uangalie huko mbele. Ukishaangalia huko mbele unapata nini? Jibu. Kwamba nini jamani? Kifo kipo. Hapa sasa ni vizuri tukawa na kitu cha kuangalia kwamba hofu ya kifo inavyojaa ndani ya maisha ya mwanadamu, vitu vinaibuka, vinazaliwa. Mfano, tunaanza kuingia kwenye hofu za magonjwa. Magonjwa tunaanza kuyaogopa sana. Ukiangalia kiukweli, tunapoogopa magonjwa, hatuogopi magonjwa isaje, tunaogopa kufa. Leo walikweli sio kweli? Magonjwa. Sasa hivi hapa akitokea mtu akasimama hapa, awe na chupa mbili tu za maji, akasema jamani, hizi chupa mbili zinatibu magonjwa sugu, wenye kansa, wenye kisukari, wenye TB, maini yaliyooza, figo zilizoharibika, walioshindwa kupumua, pumu, sijui vitu gani gani, chupa mbili wala hunywi. Chupa hii tunakugusa kwenye sehemu yako ya mguu wako au kwenye sikio, chupa hii ina miujiza. Ndugu zangu, hapa watabaki wawili tu au watatu, ndipo utakapojua watu wanaumwa. Mendeleo. Hata yale mafuta ya moshi, watu wanapiga kelele na mwaga mafuta. Mi kabla sijaongea na mwaga mafuta, naongea na wale walioingia yaendea mafuta. Mendeleo. Yani yale mafuta yanatoa picha kwamba watu wanaumwa. Yani watu wanafanya nini? Sasa kama unaumwa, wewe mwenyewe unajua baada yako nini kitatokea. Watu wanaumwa. Ni siri ya mtungi ajuaye nikata. Wewe unaweza kujiona unaumwa kitovu lakini hujamwambia mwenzio. Kuna mtu ukimwambia unapona ugonjwa wako. Wala usilalamike. Wala usikate tamaa. Wewe tulia tu. Watu wanaumwa nakwambia. Nenda general uone. Kuna siku nilikuwa nasikia afya yangu sio njema, nikaa general. Ndipo fika sasa nikaandikisha simu na daktari sisi tunadigani. Sasa katika pita pita zile nikakutana na watu nikasema, "Ko, mimi nimeshapona tayari wala sihitaji kusumbua." Watu wasumbua madaktari. Kama kuna watu wako hivi, mimi nimepona. Sasa hivi sio tu tunaogopa kifo, tunaogopa na magonjwa. Hofu ya magonjwa imejaa. Kila mtu anaogopa ugonjwa wa aina fulani. Lakini pia hivyo hivyo kwa sababu ya kifo, sasa hivi kumekuwa na hofu mpaka za kutawiwa, kulogwa, kuangiwa. Mimi fulani mtawiwa, fulani ataniroga, atanichawia. Nani? Mchawi na yeye ana mchawi wa mwisho, Yesu Kristo. Ana mchawi wa mwisho Mungu. Mtu anatawia wenzake wewe. Ikifika siku na yeye. Mimi nampenda Mungu sana. Miaka ya nyuma nikiwa sijaokoka, wawanga walikuwa wanapenda sana mambo ya kuja kwetu. Huko milimani huko ndugu yangu. Mambo ya elimu dunia. Maana sio elimu ahera, elimu dunia kule imejaa milimani huko. Gizani kule hamna makanisa. Acha kabisa, yani ni hivi. Ikifika saa 11 tu moto unaanza kupita. Bu, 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 bu. Tayari kumekucha, wanaanza kutembea na mamoto saa 2:00, mamoto. Ka. Kuna wakati tulikuwa hatulali, kwa sababu yani leo nataka aje aniloge nikiwa nimekaa tu kwa sababu asihangaiki. Lakini kuna matumaini. Tukishampokea Yesu Kristo,
madugwasha kama hayo hayana nguvu. Wachawi hawana nguvu. Wawanga hawana nguvu. Majini hayana nguvu. Mapepo hayana nguvu. Lakini bado dunia ina hofu ya wachawi na wawanga. Na wanaogopa kwa sababu mtu anaogopa kufa. Ngoja nikwambie, hofu ya kifo inazaa hofu zingine. Njaa. Si ndio? Njaa yenyewe sasa hivi imekuwa ni mtu asipokula tu mpaka saa ngapi, sijui leo utakula, sijui leo itakuwaje. Yote hiyo kuogopa kufa. Unajua nisipokula mganga atakuwa vitakuja, usipokula nitakufa. Yaani hofu, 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 kila wakati hofu, watu wanaogopa kila kitu. Kuna mtu ana hofu, anaogopa mpaka na mende. Anaogopa mende, mende itamuua. Ngoja nikutangazie rafiki yangu. Anayepaswa kuogopa ni Mungu peke yake. Anayepaswa kuogopa, anayepaswa kutetemekewa, hofu nyingi ziende kwake, ni Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi, aliyemweka mwanadamu chini ya jua, mwenye maneno juu ya mwanadamu. Huyo ndio anapaswa kuogopa. Tena moto ni kwamba kwa sababu watu hawamuoni Mungu kwa macho ya nyama, basi wanaona kwamba mimi hamna bwana, mwenye Mungu yuko wapi? Mungu yupo. Walisome andiko moja hapa tena. Mathayo 10:28. Tazama kwa jina la Yesu. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Huyo ndio kumuogopa sasa. Tuache na mafobia yote ambayo tunayo hayo. Weka pembeni. Lakini anayestahili kuogopwa ni Mungu peke yake. Kwa sababu Mungu anaweza akatoa hiyo roho ukafa. Alafu baada ya kufa akachukua hiyo roho akatumbukiza kwenye moto milele na milele. Huyo ndio wa kuogopa. Huyo ndio wa kuhofiwa. Muulize mwenzio, aise unamhofu Mungu? Hakuna, muulize tena. Ngoja nikwambie, siku zetu ni chache. Ukisoma kwenye yale maandiko ya no. Kwa hiyo siku ni chache. Baada ya huyu si anafuata nani? Lazima nikwambie ukweli. Rafiki yangu, yuko Mungu. Utakuja kukutana na Mungu. Duniani hujajileta. Duniani umeletwa na Mungu. Iko siku utakutana naye. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzio, kuna siku utakutana na Mungu. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu. Bwana mmoja, mzungu mmoja anasema, ni bora niamini, niokoke, niende kanisani, tukasali kila kitu. Hata kama itatokea kaa hayupo, hamna hasara. Kuliko nijifanye ni mjuaji, nikakataa, nikagoma, nikatumia uelewa wangu na ujuzi wangu kwenye vitu vya msingi, alafu siku hiyo nikikata roho naonana naye, italiletea shida sana. Mwendeleo. Sasa kule kwenye teolojia tuna mambo tunayafundisha, sio mazuri lakini tunayafundisha. Ili hiyo teolojia lazima kuwe na nadharia. Nimesema pale wale, mimi nimekuwa mwalimu zaidi ya miaka 4, 5, 6. Kwenye teolojia tunafundisha kwamba kwanza kabisa kuna theory ambayo iko bayana kabisa kwamba kifo cha mtu kinaweza kudetermine, inaweza kikasema huyu mtu anaenda wapi. Mtu anapoondoka duniani. Unanielewa? Mfano, wale wanaoondoka duniani analusha mateke. Unajua vifo viko vya aina mbalimbali. Kuna mtu anakufa, ndugu yangu, uwanja huu wote mpeni yeye. Kamata jamani, kamata. Piga chini, kamata. Yule ni mbishi, huko anakwenda sio kuzuri. Hataki kwenda. Sasa kama kuna mtu labda alishawahi kufa kafufuka, nisamehe. Ila mimi sijafa nikafufuka. Ila mimi ni mwana teolojia tu. Na teolojia sio siku zote ukweli.
Teolojia ni sehemu ya nadharia tu. Unanielewa? Sasa kila mtu atakuwa anawaza marehemu wake siku anakufa alikuwa anakufaje. Kama wende unakufa kule unapokelewa na majiti na meno marefu utakui msalaba. Meno marefu kama msalaba yana mikia, yana mapembe, yanasema njoo njoo. Tulikuwa tunakuhitaji njoo. Utakubali wewe? Sio unasema sikubali. Sasa unaposema sikubali, hapo ndio mpeleke mpeleke. Asiye na mwana habebejiwe. Ndiyo unashangaa mtu anaruka sarakasi sama sote, maana wanaompokea haliziki nao sio wazuri. Umenielewa eh? Mnanielewa jamani? Hiyo ni teolojia nilishaisema mapema. Lakini sikia wanaoondoka vizuri sasa. Ni kama mzee huyu. Aliwaaga wajukuu zake safi, akaenda kulala. Bas. Wala hakuna mtu anasema eti kamata kamata. Ndugu zangu hao walipomchukua wakampeleka wanafika kule, eti wenyewe na daktari tusaidie bwana. Mbia mnyime, mleta mtu kisha kufisika zamani kaondoka zangi huyu. Hii vipi? Jipeni moyo tu huyu tayari. Hakuna chateke aliyorusha wala ngumi. Sasa ukianza kufa unikumbuke. Ukianza kufa unikumbuke. Ukianza kupiga mateke unarusha macho, pua, meno hivi, unapiga mikasi. Kumbuka alihubiri mtu aliyemwalenda. Na mika watu kwa likuna mambia, tuli hapo hapo. Nenda hivyo hivyo. Nalielewa, watu walio na Mungu wanapoanza kukata roho, kulingana na teolojia, huwa wanaondoka safi. Kama kalala. Huyo, hayupo. Wengine huwa ondoka, wengine huwa wanaimba. Mama moja kigogo wakati anafariki, alikuwa huko anaimba. Tulipenda sana. Bye bye wanangu, anena helela kwa Yesu. Anena helela, langa hodube, anena helela kwa Yesu. Anaondoka hivyo. Huo wimbo tafsiri yake anawaaga watoto, yeye anaenda kwa Yesu. Bye bye wanangu, anena helela kwa Yesu. Anena helela, langa hodube. Ameweka mtu wake hivi, anahodu hivyo. Ndio kwa heri hiyo. Hakuna usumbufu wowote mama nakata roho. Safi. Kwa nini? Kwa sababu anako kwenda anakutana na barabara safi, barabara za lami inayong'aa, anakutana mandhari safi, analiangalia mwili wake duniani lilivyochoka choka, anamwambia mwili gani peleka huko, acheni mimi niende kuzuri huku. Kuna nani hataki kwenda kuzuri bwana we? Hapa tuliopo wote hapa tunatamani twende Marekani tu, hata wengine Marekani hawajui iliko. Leo nikwambia unaenda Marekani eh? Marekani eh? Sasa Marekani duniani. Sasa kule tunapokwenda unapoondoka vizuri, yani huwezi kusumbua watu. Unaondoka kwa raha mstarehe, macho unafumba mwenyewe, mdomo unafumba mwenyewe, maana unamsaidia Mungu. Mungu fanya kazi yako, najua ninakokwenda. Haleluya! Na ndio maana nataka nikwambie hivi, wa kumuogopa ni Mungu. Yeye ana uwezo wa kutengenezea makao mazuri. Yeye ana uwezo wa kukuletea nafasi safi siku zako za mwisho. Huyo ndio wa kumuogopa. Unanielewa? Ndio. Na ndio nikawaambia teolojia nyingine katika DSO za watu wa teolojia wanasema hivi, watu wanaokwenda mbinguni ni watu wa aina gani? Kwanza kabisa, wanaokufa wakiwa wazee sana. Yaani mtu akaenda mpaka miaka 70 na 80 analupu hoya kwenda mbinguni. Sasa sio uache kuokoka ukitegemea kwamba uzee wako utakuokoa. Na sigareti zako ukao unavuta na pombe yako. Unanielewa? Mtu akishakuwa mzee anajiandaa kwa ajili ya kifo. Anafahamu yani kila wakati akiamka asubuhi kitu kinamwambia tayari umezeeka. Na tafadhali ni nini hapo? Unalo.
Askofu wangu Chigonja ameniambia wewe. Askofu wangu Chigonja ameniambia wewe. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, na hii leo ni neema. Kuhubiri kwenye msiba watu wakacheka kwa furaha ni neema. Sio kila mtu anayo na hauwezi kuigiza. Ni kitu ambacho Mungu anaweka ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mzee aliyezeeka ana maandalizi makubwa sana na Mungu. Anatubu kila siku. Asubuhi anatubu, mchana anatubu, jioni anatubu, tena asubuhi anatubu. Yaani ni hivyo. Wazee wengi wanatengeneza njia zao sana. Alafu ule uwezo wa kuzambi huo unaondoka. Utazambi vipi sasa? Nguvu zenyewe hazipo. Utauweza usherati, nguvu huna. Nguvu za uzambi wazee huwa hawana. Yaani unakuta mifupa anaivuta tu hivi. Sasa zambi anafanya zambi gani mzee wao? Nguvu ya kuzambi hana. Hata ugomvi hana. Apigane na nani mzee wa watu? Atamani nani? Nani atakuja kumwambia eti wewe mbibi mzuri? Yeye yeah, anaandaa njia yake tu. Oh Mungu wangu, nimesamehe yote niliyokutendea. Anaandaa. Kwa hiyo wazee wengi mbingu anaingia. Na hasa anapoacha dhambi, analenga kanisani, karibu na wachungaji, toba zile nyingi, anaombewa hata kama haendi kanisani. Yale maombi ya watumishi wa Mungu na toba zake, anaingia. Wazee wa umri mkuu. Naona. Lakini wengine ni wale ambao wanaumwa sana. Wale wanaumwa sana. Yaani tunaliga teolojia. Wale wanaumwa sana. Anaumwa wii, mara kachukuliwa hapa kapelekwa huku, mara kesi ya msiba, wapi wapi. Anaumwa. Anakonda wii. Paka sana uwezo wa kufanya dhambi yoyote. Ah, yule naye anajua any time na kufa. Kwa hiyo kila wakati yuko Mungu wewe. Mungu natubu. Mungu najiandika kama niko jambo. Au katika ujana wangu, au katika umri ule, kama liko jambo, ninakuomba nihurumie Bwana, nipokee kwa amani Bwana. Mungu we, anaweza asiombe mkao mnasikia, ila kwa sababu ya homa yake na alivyokonda na kuishiwa nguvu, anaomba kimoyomoyo. Msijidanganye zile toba za kwa mapadri kule paka uende ukatoe kitubio. Toba ni wewe na Mungu wako. Ukisimama mbele ya Mungu ukalia ukasema Bwana nisamehe, Mungu anakusamehe kabisa. Sema kutoka ndani ya roho yako. Maana Mungu ni Mungu wa mtu na yeye hivi. Mungu sio wa watu, Mungu ni wa mtu. Angekuwa wa watu ungekuwa tunakufaga wote tu kama hapa kijiji kizima. Yeye ni wa mtu, anachomoa mmoja mmoja. Na hata siku ya hukumu anasimama nani? Mtu. Kila mtu anatoa hesabu ya mambo yake. Kwa yule mgonjwa yule unakuta mwenyewe tu. Mungu wangu wewe. Mungu kila roho tunisamehe dhambi zangu zote. Hata ile ya miaka 2001. Mwaka 2001 nakumbuka nilienda lodging. Lakini Mungu, kwa kuwa wewe ndio umenipa nafasi mpaka sasa hivi sijafa. Mungu wa mbinguni na nchi. Ninaomba mimi natubu. Haiangishi mchungaji yupo au hayupo, mimi natubu. Sababu mchungaji yeye na yale ya yake. Mimi natubu. Maana ni ukweli, wachungaji nao wana yao, maaskofu nao wana yao, na wapi nao wana yao, na mitume nao wana yao, na manabii nao wana yao. Unakuta anajitakasa, siku ikifika anakufa, akifa, sisi tunaanza eti alikuwa wa kwangu, alikuwa wa kwangu, alikuwa dini hii, dini hii, dini ndio nini sasa? Yule hata mkimtupa yuko kule eti. Dini yote ndio iweze imchukue tu. Haibadili chochote. Sawa. Na mimi hata nikifa ndugu zangu, mimi mama yangu ni Muislamu, anaitwa Aziza. Si ndio? Baba yangu ni Mkatoliki. Mimi nikifa Waislamu wakiwazidi muwape. Wanitabaruku kwanza wewe, wanitabaruku. Wafanye mambo yao. Wakiwazidi, kwa sababu najua wanaweza wakaja, huyu ni mjomba wetu, wakina Bilali wanakuja. Na ni ile mjomba wetu alhamdulillah bila jina. Huyu ni wa kwetu. Wanahangaika. Msianze kugombana. Waachieni mjomba wao. Chukua. Wani awahangaike, mimi nimetulia. Dini haibadili chochote.
mimi niliopo hapa sibadili chochote kwa habari ya maisha babangu huyu. Yani hakuna kinacho, na ndio maana ukifanya mahubiri yangu na kuona nasema na wewe ulio hai sahihi. Kwa hiyo mtu akiumwa sana anatubu sana. Sasa ninapomalizia, wanaokwenda jehanamu wengi ni vijana. Kundi la vijana. Hiyo miaka kuanzia 45 hiyo kushuka chini huko. Hey. Yaani mtu akifa ana miaka 45 chini. Mnashika mioyo yenu, Mungu wangu. Tutamkuta huyu. Tutamkuta mbinguni. Anaweza kaimba sana, anaweza kahubiri sana, anaweza kafanya nini sana na akawa muhuni vile vile. Maandiko nasema vita na magongi yatoka wapi? Si humo kwenye tamaa zenu. Umri wa ujana umejaa mavutio, umejaa matamanio, umejaa magomvi. Ndio huko kuna wahisi wako huko, kuna matapeli yako huko, ndio makahaba yako huko. Uwezi kumkuta bibi kikongwe ameshika hivi hapa anafanya ukahaba kule nani mjini. Ana na kimo chake. Uwezi kukuta hivyo. Unakuta vijana watu wazima. Alafu haogopi kufa, anambia nani anakufumia sisi. Hamna mtu anakufa. Nimeenda nchi Ujerumani na Uingereza. Tuache Marekani. Ujerumani na Uingereza sasa hivi wanaoingia kanisani ni wazee. Vijana waingii. Naona. Uingereza nimeenda miti kama mitano. Kwa nafanya kazi ya Bwana. Vijana hawaingii. Kuna wakati niliongea na vijana nikiwa London. Wakaniambia, "Pastor, haiwezekani." Unanielewa? Wanaoingia kanisani ni wale wanaokaribia kufa. Sasa mimi nakufa sasa hivi bwana. Mimi sifi. Ngoja na mimi nifanye mambo yangu, nikaribia kufa nitaanza kwenda kanisani. Kujiandaa na safari. Hivyo vijana wananiambia nikiwa London. Nikiwa Bridge Road. Hivyo hivyo tena. Wazungu vijana hawaingii kanisani bara la Ulaya. Marufuku. Kwa nini? Wanasema wana nguvu ya kutenda dhambi. Wanatumia ujana wao. Wanatumia viungo vyao. Sasa kundi hili la vijana ni hatari sana. Na kama upo kijana hapa nakwambia, mpende Mungu wa mbingu na nchi. Kifo ni cha ajabu, hakichagui. Hakiangalii wewe ni mzee au wewe ni kijana. Na maajabu ya Mungu ni siku za mwisho hizi. Vijana wanakufa sana kuliko wazee. Mtanikubalia tunawaambia. Vijana wanakufa ajabu. Mara wanapigana visu. Yaani wanapogombania tu hela kidogo na kutoboa kidogo tifu. Yaani wanaumizana, wanakwenda na maji, magonjwa mengi yanawatafuta vijana sana. Singependa kuongea vitu vingi vizito lakini vijana mnaelewa. Mimi sio mzee, mimi ni kijana pia. Lakini katika ujana wangu nimeamua kumfuata Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Na sipotezi. Ikitokea naondoka sasa hivi, asante Yesu. Nitakuwa kwenye jopo la wazee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kijana unasikia, kama una mambo yako ya bangi acha. Hizo bangi na misuba na kubero na batumbako na vitu vingine na pombe, acha. Muogope Mungu. Mungu akuogofya. Yako maisha baada ya kifo. Ukifa utaenda wapi? Uulize mwenzio, ukifa utaenda wapi? Sasa usije ukaenda ukasema usikusikia. Umesikia nimekwambia. Tupa matakataka hayo. Mungu hajakosea kukupa ujana. Sawa? Hajakosea. Maandiko yanasema nimewachagua vijana kwa sababu mnazo nguvu. Zitumieni nguvu vijana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tengenezeni historia yenu. Hubiri injili ndani na nje ya nchi. Mataifa mengine yanataka vijana. Ni nani? Ni mimi na wewe. Nashukuru vijana waniangalia kwa macho makali kweli, kama wananielewa. Itabidi unielewe tu huna namna. Itabidi unielewe tu. Na hata usiponielewa, kifo kitakuja kukuelimisha siku moja. Kifo kipo. Kifo hakichagui. Lakini cha msingi, usiogope kifo. Uogope Mungu. Na asikumuogopa Mungu, umuishie Mungu. Umpe nafasi
Mungu ndani ya moyo wako. Mpe nafasi ya kwanza maisha yako yabadilike. Maisha yako yageuzwe. Ikitokea umeondoka, unaondoka vizuri. Sawa sawa. Ikitokea unabaki, unabaki ushuhuda. Hakuna kitu mimi mfano, mimi nilihubiriwa na kijana. Tena mwenzangu alikuwa anahubiri. Mimi wakati huo nikiwa napiga munyu anga pombe ya hatari. Pombe za zote nilikuwa nakunywa. Mimi nilikuwa nakunywa pombe, usinione hivi. Meno yangu yalikuwa meusi tia haya unayoona hivi. Elewa. Lakini nikasema hivi, huyu kijana kama anafanya kazi hii, mimi mbona nawezekana hata mimi Mungu akanibadilisha. Nikasema Mungu, ukinisamehe maovu yangu mimi, maisha yangu yote nayaweka mbele zako. Kwa neema ya Mungu nikapata neema ya wokovu. Baada ya wokovu sasa hivi ni mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele. Bas. Injili ya Yesu na maisha yenye stahiki, maisha matakatifu. Bwana akusaidie. Elewa kifo kipo. Tengeneza maisha yako. Muogope yeye anayeweza kutoa roho na mwili kwa pamoja. Mafobia mengine weka pembeni hayo. Wewe umuogope yeye peke yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi imetokea kwa sababu muda ulikuwa unaniruhusu na familia inaniambia nihubiri kwa muda wa kutosha, nimehubiri kwa muda wa kutosha na amini ni muda wa kutosha. Hebu naomba inamisha kichwa chako pale ulipo. Wakati nikihubiri hapa si tupo tofauti. Lakini nadhani kila mtu anaona picha na taswira ya maisha yake. Matendo unayoyatenda. Wewe hapo unaona kila kitu. Na mimi wakati nahubiri sijaongea habari ya dini. Naona wahubiri wa kizazi hichi hatupaswi tuongee dini. Tutakuwa tumseme Mungu peke yake. Toka nimeanza sijasema dini ipi kwamba ni nzuri. Hapana. Ila nimesema Yesu ndio mzuri. Kama uko hapo unajua maisha yako sio mazuri mbele za Mungu. Tengeneza maisha yako mbele za Mungu. Tengeneza maisha yako mbele za Mungu. Bisi angalii ukitengeneza ukaenda Katoliki nenda. Ukitengeneza ukaenda Anglikani nenda. Ukitengeneza ukaenda mitume nenda. Lakini haupaswi kuishi kwenye dhambi. Unapaswa ubadilike. Ili siku ikifika gereza lako likakaa kama hivi. Huku tubaki tuna mahubiri ya cheka na kufurahi kama hivi. Na wewe unapokuwa unatuona unakuwa unasema safi. Huyu babu kama hapa anatuona anasema safi. Ni muda wa kutengeneza njia yako. Kama uko mahali hapo mwanamke, mwanaume, nani, usiangalie ya jana, angalia ya kuanzia leo na maisha yako yanayoenda mengine. Hajakosea Mungu kwenda kwenye msiba huu. Tafadhali, kama uko hapo wala usinyoshe mkono wako, wewe nipatie maneno haya. Nishakwambia kwamba mimi nakuombea sala ya toba. Moyo wako ndio utakasi. Basi. Mambo mengine yaendelee na wewe na Mungu wako. Ila mimi nafanya kazi moja kuhakikisha unamgeukea Mungu peke yake. Wakati umefumba macho yako, unainamisha kichwa chako, ingia ndani ya moyo wako, elewa kipo, kuna siku utaondoka, hasa utaondokaje. Basi kama unataka hiyo sala ya toba, nikiwa nasema na wewe unakuwa unasema.